Everybody, unataka nikwambie jioni ya leo? Sasa kuna studio sasa hivi. Studio ya kisasa, studio imekwenda kwenye shuleni. Hebu na studio ya video. Ndugu yangu. Ewa. Kuna studio imekwenda shule, studio ya video. Ewa ni. Ndugu yangu. Unarekodi kwaya za kila aina. Bendi. Unarekodi maharusi. Unaona bana? Tafurija mbalimbali. Event. Community event, mambo ya kiserikali, nani yote. Na rekodi ndugu yangu. Wewe tufika pale kusema rabuda kwa Daudi barampama, utukufu studio. Tuna vifaa vya kisasa ndugu yangu, mambo ya 4K. Drone inapanda juu drone. Helicopter ya rekodi ina rekodi. Hebu tuna makamera ya kila aina. Tuna ma TV kwenye maukumbi. Unafikiri mchezo boy? Tuna mambo yale maproject ya kitiko. Tunayo sisi. Unafikiri mchezo? Daudi barampama anakuhakikishia ataifanya sherehe yako ifane. Na iwe kumbukumbu katika maisha yako yote. Zero hapa ni kuambia. Yaani mtu na mimi mke yako yao barani hatari. Unajua nini mke wangu? Sijui. Ninakupenda sana. Nakupenda pia. Lakini kwa leo itabidi nikwambie ukweli. Kweli gani huo? Kwa sababu gani sipendi kukunyanyasa. Kweli. Unajua kipindi uliposafiri pale? Si nikwambie, si niache. Niache kuna boto kwa ni kweli. Niambie sasa. Unaona wala pia kule Mariamu. Alafu na yule muuza uji yule alipatieni. Na yule pika chapati yule pale chini pale tunaenda sokoni. Yeah. Alafu na yule Eliza. Sawa. Yule mwenye saluni pale chini. Ah. Yaani hao wote. Nao. Eni wewe ndo kweli. Unasemaje? Stefan record. Mama Mwanza. Wewe nkione. Mwanamake. Ekela kana kuile mayo. Niwe la ke mwanamake. Wewe na komo ya hene. Nko tena kokete. Uzito kararoro. Teni we la ke toho. Lenyanda matamasha kutoka wewe pebendi. Lelo na letuwe zambishane. Ale kimaone. Dime como yo mayo maneri que la mitito alone touch ole la wanke one eh me anda ni la kajema ole la wanke one eh me anda ni la kajema ole la wanke one eh me anda ni la kajema sala na le tu sam chane mama sala na le tu sam chane mama Hola.
Mashaka, ufumutale unamkuyuni pande za reli. Nakokesha sana la kulagabano. Alewa kayuisha sana wangwa kwa mangu. Ganga tale sana. Stifu wekwe wekwad. Mama mama mwaza. Alileta mama mata masho. Thank you.
mashabiki walele wamepanda neno lile na mashabiki walele finali moje na mashabiki walele wamepanda neno lile na mashabiki walele finali moje na mashabiki walele wamepanda neno lile na mashabiki walele finali moje na mashabiki walele wamepanda neno lile na mashabiki walele finali moje na mashabiki Ashire
chaduka kulelema kulelema.